ya Kiislamu. Homfa unu, Rais Azali Asumani, hasisindia ukaya waiche yemufti wahi jamhuru na ujoto waruhusa ngeba bulo wa msihiri wa ufunga juma uharumaye ardu yahe komoru hejimla hayo. Wa msihiri sadakati mjali ya kamati bata. Shabaka fanyanzia ya napita nisho uki. Shabaka fanyanzia ya kamati bata fukandu. Shale wa kwa juma bumazefu ya mji bumaprefe bumameli kamati lukusa kwa juma itiko mumufti hatuwego. Kabati hata komandere, le komandere mionzima, loka ejuma, hemi rasomo, armenu mehali, laka arufanya jumariri, inrusi na jikima. Ekanu wasa mizanao, karumeja jumariri. Amigo fanya vila, haumfanya mzirimu. Chekale renunga ronamu mji, mabavuga kwa jumambiri, na nima kwa tusa mizarezi mungu, kwa wasa mizanao zeze fikira, atilele vile. Si ma islamu, e caro ma sulla islamu, che tu l'hai pure semisa non si affittira. L'animale pure va via. C'è caro non si ungini, gari furana o chi mi nata a lungo o chi. Gari da un anziano, che era che la giovanzima, c'è un muro che lo è aria, e vuoi semisa non vuoi mai affittira in due fattuari. Na vaca pari di sanitoro, si dea mali che hamba leo anafi, come ti rapariamo? E ha tarita manoma shawan akawao ungodaru hawo wahana ndoma kamilizi ni para tukia ugo jamala wa mama hambali ha mahalafi wa mashaka ndo kada yeye hata kasa kwaisa ufanye zimaza yede na kale wino ndaula ha rahatuka edini sala religion de ta waro minister asa barjadi waro dari ibta ilo harmadi asa upandwa de chuma wa kaundo sikuta na lihao riombeze dua haini message la mitoro de tolo bani rekaya daula rekaya sima rekaya ba rekaya mji haleka tufare dula hono waka ewa ambache hojuma wakia mketuna nima kima hati la fiza fikira kena ukiri kena ukiri wakia nima karantila wa ingu ya chuma mufti na utuwa ingu husa alafo katio wa kume imi ni kubani wikitika mwagamia basi na mwanu kana mwakarika mwabete rije jeli ingu eswa tipia yu nisikaze mwazila rizi kubani lujwa ukaya hubu wa umsiri unu yinu namna ya uruhusu uwanduwa nshio hosu hili ni mumji wa ezi wahe Komor na Moroni wakena bahanu wafunga yeswala ya hejuma hanafasi.